Na kwa habari ya kutimuliwa kwa Gachagua, mimi kama George niko na maoni tofauti sana. Mimi siungi serikali iliyopo mkono kwa kusema Gachagua atimuliwe kwa mambo ambayo amewekelewa, ambayo yametamkwa kumuhusu. Mtu wa kwanza ambaye angelifaa kujua katika orodha ya kutimuliwa ni Mheshimiwa Rais Ruto mwenyewe. Jinsi amepanga serikali, wanaposema Gachagua ni mfisadi, Gachagua ni mkabila, basi Ruto ni mkabila kuliko mtu yote Kenya. Ma-PS wote amewekea mawaziri ni wakale. Sasa mimi nashangaa kama ni mtu wa kuenda, si ni Ruto akuwa wa kwanza jamani? Our opinion, of course, jamata. In all opinion polls inaonyeshwa mind ya wananchi iko wapi, na iko very parallel to what our representatives wanaonyesha ama wabunge wetu. Kwa hivyo mimi hata nikiongelea kuhusu ubanduzi wa naibu wa rais, I know it's their script, they know what's going to happen, na hata opinion yangu sahihi imata. Mimi chenye najua ni kama rais anabandua naibu wake, aanguke nayo, abanduke na pamoja na yeye, sababu kama ni ofisi ya naibu rais imefeli, kumaanisha ile ambayo iko juu ya uongozi ni ya rais. Kenyans understand that even right now as we are sitting, we have no trust with our parliament. We have no trust with our parliament. If we are told to go and do public participation about the parliament of Kenya, I'm telling you they'll be surprised. So no wonder we are not scared that anybody can take anything to. In fact, somebody was saying that, Manzo was saying, we impeached the president. That's a dream. A dream. So if somebody will take such a thing to impeach Gachagua, it's also a big dream. And something is happening that if you are not for us, then you belong there. They are dividing the country into two. Into two. And remember, Gachagua said, my people, what will my people say if I'm impeached? What will my people say? Gachagua has got people. Ruto has got people. I think the best way was to go the church way, reconcile for the better part of Kenyans. Serikali lazima ipeane kipaumbele mambo yenye yanahusikana na wananchi wa Kenya. Kuna mambo mengi yanaathiri taifa letu la Kenya. Kuna swala la ufadhili wa vyuo vikuu, kuna hili swala la adani, kuna hili swala la gharama ya maisha, kuna hili swala la kubadilisha hii bima ya matibabu kutoka NHIF paka SHA. Sisi tunaona ya kwamba mambo haya ndio mambo yenye serikali ya Kenya, taifa letu, tunafali wape kipaumbele. Kwa kimombo wanasema we have that getting our priorities right. Walipita kwa sababu ya pesa ya huyu mtu anaitwa Gachagua. Na sisi tulikuwa tumeonya watu kuhusu hii serikali ya UDA. Hii serikali ya UDA tulikuwa share wameweka ndani, na Gachagua ndiye aliweka hiyo pesa, ndio wabunge wengine hata wakapata kupita. Mtu kama Didmas anasema anaenda kulidi kutoa Gachagua, na ajui pesa ya Gachagua ndio ilimweka kwa hiyo kiti. So mimi kama opposition leader, na mimi nasema ya kwamba tena hata ukimbiji Gachagua, Kenya nini Ruto hata perform. Kwa sababu walisema siku 100 watafanya vitu fulani, sikapita, hawakufanya. Wakasema mwaka mmoja ikaisha, wakasema tuwapee ingine. Imeisha saa hii mbili, saa hii wanasema ati tatu. Sasa sasa tumeamua tuwapee tano, waende wote na Gachagua. Ikifika 2027 we will call them failures.